utakapo isikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, tunza kuyafanya maagizo yake. Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa duniani, na baraka hizi zote zitakujilia ukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tabarikiwa mchini, tabarikiwa na mashambani, tabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako, mifugo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote, maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, utalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia, utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo kondo yako. Talaniwa uingi hapo, talaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangalie kupitia kwa Kristo, kwa ule uovu wa matendo yako uliyoacha. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi yako. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukauku na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Nasikia hiyo habari. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu fungua kitabu pale. Fungua kitabu. Fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Kila mtu ajiangalie mwenyewe sasa. Maana ikifikia hapo hakuna mtu anaweza kuja kukunasua, ni wewe na Mungu wako, muelewane basi. Kuna mwingine anaweza kuingilia hapo? Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza. Anzia pale pale. Nasema. Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta. Ndio. Uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa. Basi sasa. Isikilize sauti na maneno ya Bwana. Isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi. Nimeatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliwatenda wa Israeli. Sasa nenda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Wala msiwaachilie. Wala msiwaachilie, bali waweni. Bali waweni wanaume na wanawake, mwanamume na mwanamke, na mtoto anyonyaye. Hata mtoto anyonyaye pia angamiza. Ng'ombe na kondoo. Ng'ombe na kondoo. Ngamia na punda. Ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu. Akawahesabu huko Telemu. Askari wa miguu 1,200 na watu 10,000 wa Yuda. Ndio. Sauli akaufikia mji wa Amaleki. Akavizia bondeni. Akavizia bondeni. Sauli akawaambia wa Keni.
Haya. Haya. Nendeni sen. Mkashuke ili kujitenga na wa Amaleki. Nisije nikawaangamiza ninyi pamoja na. Ndio. Maana mliwatendea wana wa Israeli mema. Walipopanda kutoka Misri. Basi hao wakeni wakaondoka. Wakajitenga na wa Amaleki. Sauli akawapiga wa Amaleki. Toka Havila hadi Shuri. Yeah. Ikawa hai. Akamkamata Agagi. Mfalme wa Amaleki. Ndio. Akiwa hai. Ndio. Akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakawaacha Agagi hai. Wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri. Na katika kondoo walio wazuri. Na ng'ombe. Na ng'ombe. Na vinono. Na vinono. Na wanakondoo. Wanakondoo. Eh. Na chochote kilicho chema. Eh. Wala hakukubali kuangamiza. Eh. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kisichofaa ndicho alichoangamiza kabisa. Endelea. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli. Kusema. Ndio. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Maana amerudi nyuma. Asinifuate wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akatoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia kwamba Sauli ulifika Kameli. Atazama, akajisimamishia mnara wa ukumbusho wake. Akageuka akapiga, akateremkia Kigali. Samueli akamwendea Sauli, na Sauli akamwambia, umebarikiwa na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi? Hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu. Ndio. Na ulio na mlio wa ng'ombe nao usikia. Samueli akasema, wamewaleta kutoka kwa Amaleki. Maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri. Ili wawatoe dhabihu kwa Bwana. Mungu wako. Nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Wabovu tumeangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja. Nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Ndio. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, ndio, je, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Ndio. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, nenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hadi watakapoangamia. Mbona basi hukumtii sauti ya Bwana? Bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza wa Amaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Kigagi. Naye Samueli akasema, je, Bwana hakuzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Ndio. Na ukaidi ni kama uovu wa kuabudu vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Yeye naye amekukataa wewe usio mfalme. Basi wachia pale kwanza. Tumsifu Yesu. Naona haya ni mambo ambayo amezungumzwa hapo kumuhusu Sauli, ambaye alitiwa mafuta na akaupokea ufalme. Kutiwa mafuta.
akaupokea ufalme awe mfalme juu ya Israeli. Lakini kwa sababu ya shingo yake ngumu, tunaona vile mambo yalivyokuwa hapo. Juzi niliwaelezea ndoto ambayo nilipata ya watoto ambao wanalazimishwa kupewa dawa, wanywe dawa wakati wenyewe hawataki. Wanafanya kulazimishwa wakunywe dawa lakini wenyewe hawataki. Na mama yao na hao wanaofanya hivyo ni wateule. Na baba yao alikuwa mkali juu ya wale watoto ili wameze dawa lakini wenyewe hawataki. Tumsifu Yesu Kristo. Na hayo ni mambo ambayo yapo yanafanyika hapa katikati yetu. Lakini kumbuka sauti ya Bwana Yesu ilisemaje hapo nyuma juu ya sisi, juu yetu kuhusiana na miungu ya madawa na ya waganga. Yesu alisemaje? Na hata wewe unajua kabisa uponyaji wetu ukoje. Unajua sisi huwa tunapona kwa kuombewa, kwa kuwekewa mkono. Sisi huwa tunapona, tunakuwa wazima, wenye afya njema. Unaelewa kabisa, unaelewa uponyaji wa Yesu. Nilishindwa kuelewa ni mambo gani Yesu anionyesha kwamba watu, watoto wanapewa dawa. Watoto wakinywa dawa hata huyo mzazi amekunywa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusifanye mzaha, tutakufa vibaya katika hii imani. Vile ambavyo tunaenda, tutapitia mahali pabaya sana kama hatutaisikiliza sauti ya Yesu na kuendelea kuishika vile inavyotuagiza. Lakini tunarudi nyuma na kufanya yetu vile tunataka sisi, basi tutapitia hali ngumu. Na katika mambo haya ambayo tunayafanya sisi, wewe unaweza ona uko salama na mwenzako anaumia, lakini kawa wewe ndiwe chanzo cha yule mwingine kuumia. Ukawa dhambi ni wewe ndio ulifanya, hata kama mwingine anaumia si wewe unayeumia, lakini kawa dhambi ni wewe ndio ulifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu Israeli walipopigwa, Akani ndo alikuwa amesababisha, lakini Akani alikuwa salama. Akani hakuwa amepigwa, wengine ndio walienda kupigwa kule Ai, yeye akiwa salama. Kwa wengine unaweza ona wanateseka, wanapitia hali ngumu, lakini tatizo ni liko kwako wewe ambao uko mzima ndio umefanya shida. Au ikawa kweli ni yeye ambaye anataabika ndio amekosea. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona vile mambo ambavyo Sauli alivyofanya, alipewa ufalme kama vile wewe nao umepewa ufalme, maana wewe umepokea ufalme. Yesu akasema hivi, ufalme wa mbinguni hautakuja kwa kuonekana kwa macho, wala hautasema ndio ule pale wala ndio ule pale, bali ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaupokea ufalme wa mbinguni, tena ukapakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, mafuta yake yanakaa kwako. Lakini umefanya kama vile Sauli. Sauli alipakwa mafuta, lakini hata kama alipakwa mafuta akapokea ufalme, bado alikwenda kinyume. Alipokwenda kinyume, Sauli alipitia hali ngumu sana mpaka kufa kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza roho chafu ilimshukia, ikawa inamsumbua. Yule mwenye ambaye ndo alikuwa na mrithi sasa, yeye ndo alikuwa anacheza kinubi ili yeye awe vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya kukosa utifu na mambo mengi sana, akawa anapigwa na maadui zake. Akienda vitani anapigwa na Wafilisti, anapigwa na hawa, kwa sababu ya utifu. Maana sauti ya Yesu ilikuwa ni kwamba, nimewatuma vitani, nendeni vitani, mkifika pale angamizeni wote, awe mtoto, awe kijana, awe mama, awe mzee, wote hakikisheni mnamaliza. Kisha hao ng'ombe mtakao waona na kondoo
wawe mbuzi, wawe ngamia, wote hakikisheni mnamalizi. Hata mfalme wao mumalizi. Lakini Sauli alipofika pale, akaona ng'ombe nzuri, akaona kondoo wazuri, akaona vitu vizuri vizuri. Andiko linasema vile vibovu aliangamiza, lakini vile vizuri akavihifadhi. Akachukua sababu, akasema sasa nitaenda navyo ili nimtolee navyo Bwana Yesu. Nilifanye kama matoleo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ushauri wa Yesu ulikuwa ni upi? Kwamba angamiza wote. Lakini yeye wale waliokonda ndio walimaliza, wale walionena, naona mabeberu, mbuzi, kondoo, ng'ombe, wote akawakusanya. Na mfalme Agagi pia akamweka hai. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ushauri wa Yesu ilikuwa ni kwamba angamiza wote, hata vitoto vichanga usihurumie. Hakikisha unamaliza vyote. Sauli hakufanya kama alivyoagizwa. Akaamua kufanya vile anavyotaka yeye mwenyewe. Na jambo hilo lilimkasirisha Yesu sana. Nilimuudhi Yesu sana. Maana kukosa utifu kulikuja kwa sababu ya kukiuka yale maagizo uliopewa. Yesu ametuagiza hapa, akasema vizuri kwamba usimtegemee mwanadamu. Akasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kufanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sema hivyo. Sasa wewe leo, na unaelewa vizuri hiyo sauti ilisema na wewe, na hata hapo nyuma uliishika hiyo sauti. Sasa ukawa unaponya, ukawa unapona kwa Yesu. Kichwa kinapona kwa Yesu. Tumbo linapona kwa Yesu. Sifu Yesu Kristo. Lakini umefika mahali sasa hivi ukiumia wewe na watoto wako, mnameza Panadol, mnameza Diclofena. Hakika nakwambia na mapema, unaumia. Unaumia. Nikwambia hapa katika ushirika tulikuwa na dada ambaye alikuwa na meza tembe. Tulijua kumbe alikuwa na ukimwi, tulikuwa tujui. Lakini yeye alikataa kutubu na kuacha. Akaendelea kunywa vidonge vyake vya ARV peke yake. Kwa namuona. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini na yeye ilifika mahali Yesu alimkunja na hakumpatia nafasi hata ya kutubu. Tumsifu Yesu. Ni sawa andiko linasema kwamba na wakati wa mwisho wengi watarudi nyuma, watajikwaa. Ndio andiko linasema hivyo. Lakini kumbuka ukijikwaa wewe, ukirudi nyuma wewe, huna bahati. Tumsifu Yesu. Maana Yesu ametuambia uponyaji wetu unapatikana wapi? Leo wewe unamtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yako, si ndio? Unataka mwanadamu ndio akuponye. Hebu soma ule mstari, soma ule mstari wa Mathayo 10. Sura ya 10 mstari wa kwanza. Soma tu hapo, mimi siko hapo sana. Soma tu hapo. Labda watu wamesahau tena. Andiko linasema mwanangu usisahau sheria zangu na amri zangu. Usisahau. Watu wamesahau, wanakula vidonge sasa. Soma hapo. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Ndio. Akawaita wanafunzi wake 12. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Tosha. Endelea pale mstari wa 8. Soma paka 7 na 8 pale kushuka. 7. Mm. Na katika kuenenda kwenu, Hubirini mkisema.
Hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni magonjwa. Ponyeni magonjwa. Fufueni wafu. Fufueni wafu. Takaseni wenye ukoma. Takaseni wenye ukoma. Toeni pepo. Toeni pepo. Mepata bure. Mepata bure. Toeni bure. Toeni bure. Yani mepa, nini kitu gani chenye mepata bure nyinyi? Wokovu mepata bure, sindio? Na uponyaji pia mmepewa bure. Nguvu za kuponya mmepewa bure. Kwa hivyo hata mkiponya watu msihitaji pesa. Kule uponyaji ni wa pesa, lakini Yesu anasema nimewapa uponyaji bure kwa jina langu. Mtu akiwa mgonjwa, kwa jina la Yesu ugonjwa utoke, na kweli kwa imani ugonjwa huo umtoke mtu yule. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema nimewapa amri. Amri pepo wachafu muwatoe na kupoza magonjwa yote. Yote. Kwa hivyo hapa kwa Yesu sije ukasema aha, nikichemua naweza nikaomba ukaondoka. Lakini nikishikwa labda nikishikwa na mwili moto na kutetemeka, malaria ikinipata, hiyo nitahitaji ninyi panadol. Hapana. Andiko linasema na magonjwa yote, kupoza magonjwa yote. Kwa hivyo magonjwa yote yanapona kwa Yesu. Kule duniani magonjwa yote hayaponi. Kule duniani kisukari sahihi wanaita ni kisukari na kansa. Ukishikwa na kansa ya mguu, ni mguu ukatwe. Hawezi wakaponya mguu kwa salama, ni mguu ukatwe. Kwa hivyo hawezi kuponya. Ukishikwa na kisukari kule, kama na sijui ukishikwa na kisukari ya shingo sasa ama kansa ya shingo utafanywaje? Naona watakukatwa kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana dawa ya hiyo ni ukatwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini andiko linasemaje? Ya kwamba nimewapa amri juu ya pepo wote wachafu na kupoza magonjwa yote. Magonjwa yote na udhaifu wa kila namna mtoe. Aliyepewa amri hiyo ni watu waliomwamini Yesu. Walipewa ile agizo. Watu waliomwamini Yesu ndio wamepewa hizo nguvu. Wamepewa hiyo amri wapone bure. Bure wapone. Wasitoe hata pesa. Na unaelewa vizuri hili neno? Unalielewa vizuri? Labda kwa wengineo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kumtegemea mwanadamu na kumfanya kinga. Si leo watu wanaenda wanasema tupate kinga ya polio, tupate kinga ya pepo punda. Lakini sisi kinga yetu, anayetukinga dhidi ya polio, dhidi ya tetemaji na mengineyo, anayetupa hiyo kinga ni Yesu. Hatuhitaji kinga za wanadamu. Msifu Yesu Kristo. Na tuko salama. Lakini unajua ni kitu gani kinaleta shida pale? Kitabu cha Zaburi 103 mstari 3 unasema, Bwana ndiye anayenisamehe maovu yangu yote na kuniponya magonjwa yangu yote na kuniponya na kaburi. Kwa hivyo cha kwanza ni usamehewe dhambi. Ukisamehewa dhambi ndipo unaweza ukapata afya katika mwili wako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo wateule hapa wamekuwa kama Sauli. Wamekuwa kama Sauli. Kisirisiri mnakunywa dawa zenu. Kisirisiri mnameza panadol zenu. Mezeni tu. Mezeni. Lakini mnahatarisha maisha yenu wenyewe. Wenyewe. Nakwambia hata tukija tukiomba sisi tutaomba, lakini hayo maombi hayatapata kibali mbele za Yesu. Tutakemea pale, toka pepo toka, gonjwa toka, lakini hautatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yale yaliyo sirini Yesu anayeleta wazi. Namshukuru Yesu sana. Na sasa namuomba Yesu afunue mtu moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Hadoka kucheleweshwa, moja kwa moja. Mwenye anameza donge ni nani? Ili tusisumbuane, tusisumbuane katika safari ya imani. Tusisumbuane. Tufanye kazi ya kupika mawe ambayo hayawezi iva. Eh? Hiyo hapana. Ili kama unakunywa tembe zako, kunywa tembe zako paka uchoke.
Si unakunywa tembe alafu unataka maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa tunatembea kwa imani. Tumsifu Yesu. Natembea kwa imani. Andiko linasema wenye haki ni wale wanaokaa katika imani. Katika imani. Na imani si kwa kuona. Imani si kwa kuona. Si kwa kuona imani. Kwa hivyo umetoka kwa imani, maana leo una meza diklofena unaiona. Leo unadungwa sindano unaiona. Sisi tunapona kwa imani. Tunajua Yesu atatuponya. Hata kama leo hataniponya, kesho ataniponya. Hata kama kesho hataniponya, bado najua yeye anaweza. Hata nikiingia kaburini atikose kuniponya, bado najua anaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio imani. Imani ni kumaanisha kwamba siachili. Najua Yesu anaweza. Hata asipofanya sasa, lakini najua yeye atafanya. Hata asipofanya, najua aliwafanyia wengine, aliwafanyia wengine, aliwaponya watu wengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo imani si kwa kuona. Tunaamini Yesu yuko, lakini hatujamuona. Hiyo ni imani. Tunaamini kwamba yuko aliyeziumba mbingu na nchi, lakini hakuna mtu ambaye ashawemuona kwa jicho lake. Hiyo ndio imani. Na mambo yote ambayo tunayafanya sisi, tunayafanya kwa imani. Nafanya kwa imani. Tumsifu Yesu. Lakini tembe ya Piriton si imani, kwa sababu hiyo tembe unaiona, unaweza enda pale ukanunua ukapewa ukaiona. Piriton mara moja si imani, kwa sababu hivyo ni vitu vinavyoonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Na mambo yetu sisi tunapata haki kwa sababu ya imani. Sababu ya. Lakini leo mnarudi nyuma. Leo mmeamua kugeuza njia. Haya sawa, kunyweni, lakini sasa na nyinyi namuomba Yesu afunue moja baada ya mwingine. Maana nimekuja kujua watu wanaamini wakifa na makapisozi ndio sawa, hakuna shida. Wakifa wakiwa wanakunywa makapisozi hakuna tatizo, na duniani hautalaumiwa kwa sababu unakufa ukiwa umemeza kapisozi zako. Lakini mtu akifa kwa kumwamini Yesu na haja kunywa chochote, anaonekana kuwa ni mbaya sana. Hata anahesabiwa ni muuaji. Unaambiwa umeua kwa sababu wewe ulikufa ukiwa na imani yako kwa Yesu. Lakini mtu akifa, maana wanakufa kule leo, wamekufa wengi sana makadara. Hata wakiwa kwa mapipe wamekufa hivyo hivyo. Yesu Kristo. Wamekufa wakiwa kwa damu na maji. Na hata hapo walipokufa tu wakaingizwa kwa vigari pole pole paka mochari. Tumsifu Yesu. Lakini mtu akifa kwa sababu ya kumuamini tu Yesu peke yake, na anasema mimi ni wewe Yesu, siondoke kwako, na kuamini wewe. Mtu akiweka imani yake pale na ni mgonjwa, yani anaonekana vibaya na anaonekana kuwa ni muuaji huyo. Lakini mtu akifa na amemeza capsules, hata kama hajameza, amekufa nayo tu kwa mdomo, au huyo hauna tatizo naye. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa si imani hiyo nayo, si imani. Sio imani. Andiko linasema hata Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu ya imani. Ibrahimu ndiye baba wa imani. Na sisi nasi tunamfuata Ibrahimu aliye baba wa mataifa na baba wa imani. Tunamfuata Ibrahimu. Anasema mkiwa na imani tu chembe ndogo kama ya haradai, mtawaambia mlima huu ng'oka na utang'oka. Msifu Yesu. Kwa imani yako, yani yenye ambayo ipo ndogo hiyo, inafaa iwe inaweza kuponya.
na hata isipo kuponya sasa, maana unajua unaweza muta Yesu na kakosa kukuponya kwa wakati huo. Nishi Yesu akikosa kukuponya haimaanishi kwamba Yesu hawezi kuponya. Hata ukifa haimaanishi kwamba Yesu hawezi kuponya, bado anaweza kuponya hata ukifa. Kwanza hakuna mtu anaweza kuzuia kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Yani hata uende Dubai, uende India, utibiwe na madaktari wote hapa duniani, lakini kama siku yako imefika ya kwenda jongomea, unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Yani unaenda, hutapoteza hata nukta, hata sekunde hutapoteza. Kama tu siku yako imefika ya kuondoka, utaenda na hawatakuona vile unavyoenda. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kinaweza kikakuzuia usife. Kitu ambacho tunatetea katika mili yetu ni kwamba tusiendelee kuumia katika mili yetu, lakini hatuwezi zuia kufa. Tunamuomba Yesu atuponye kwa sababu tusiendelee kuteseka katika miili yetu. Lakini si kwamba ati tunaomba tusife, hatuwezi zuia kifo. Kifo tu, wewe unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Nakwambia hata watu waje waombe wakirukaruka, kama imefika ya kwenda, wewe utaenda tu. Hata pale tukirukaruka na wewe unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunapoomba tunamwambia Yesu tuhurumie ili miili yetu isiendelee kuteseka. Basi wewe ni kumaanisha shika imani. Shika imani. Mwamini Yesu, maana anaweza. Tumeona watu wakipona hapa. Tumeona watu wakijifungua hapa. Bure. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza nifanye nikose kuamini kwamba Yesu anaweza. Hata tufe sote, lakini bado siwezi kosa kuamini hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu najua zamani tu zamani, kwa hayo maandiko tu ya zamani ya manabii na mitume, inanipatia kujua wazi kwamba Yesu anaweza. Maana nasikia habari za Yesu, jinsi alivyoponya, jinsi alivyofufua, jinsi alivyofungua watu. Kwa hivyo hata kama sijaona kwa macho mtu akitembea au akifungua, lakini najua Yesu anaweza. Hiyo najua hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia haya mambo vizuri sana kutoka hapa nyuma. Ni kitu gani kinakufanya leo unarudi nyuma? Hata wengine sasa mshaanza, najua hata kwa mavazi mtaanza kubadilisha, au hata labda mshaanza tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Uendelee vile vile. Kama ulikuwa unavaa refu mpaka ya kule miguuni, vaa hiyo hiyo. Vaa hiyo hiyo. Usibadilishe. Ukasema ah, sasa hii imekuwa sasa ni ya kitambo. Hapana. Endelea vile vile. Sio chafu siku ingine ukasema ah, wacha nipime. Bora tuipite kwa magoti. Kipimo cha mavazi yetu ya utakatifu sio magoti, sio kupita magoti. Hicho sio kipimo. Kipimo cha mavazi yetu ya utakatifu si kupitisha magoti, hapana. Hicho ni chako umeweka wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipimo chetu ni kuvaa vazi la kujistiri. Vazi la kujistiri. Hicho ndicho kipimo tulichowekewa hapa na Yesu, sawa na neno lake. Sio ukasema ah, bora imepita tu magoti. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ile yako ndefu endelea kuvaa hivyo hivyo. Tena mchunge sana mavazi mnayovaa. Si unavaa nguo ndefu alafu iko na mpashuko huko mpaka huko. Ndefu lakini hapana. Hiyo kama iko hivyo, hakikisha unaenda kuishona. Ishone tu. Rekebisha hiyo sehemu. Tumsifu Yesu Kristo.
tuvae nguo zilizo ambazo zinampatia Kristo utukufu. Maana watu wanaona labda haya mambo vile yamekuwa ni ya kitambo, hayazungumziwi sana. Sasa tunaweza tukarudi polepole tukaendelea na hapana sivyo. Tuvae nguo nadhifu za heshima. Imani yetu tuliyosikia tuendelee na hiyo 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 hiyo. Maana tulisikia neno kama vile Sauli alivyosikia. Sauli alipewa sijo kaanza kuchagua kasema haya nafanya haya sifa. Maana Sauli alichagua ng'ombe wazuri naenda nao kwa Bwana, hawa wabovu naangamiza. Lakini shauri lilikuwa ni kwamba aangamize wote, wawe wazuri angamiza, wawe wamekonda angamiza, watu wote, wawe vijana, wawe wazee, wote angamizi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie sana. Ngoja nisome pale. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waweni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telem askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Sauli na watu wake hakuwa peke yake, kumbe na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichochema, chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Hayo ndio mambo ambayo alifanya Sauli. Kama ni dhahabu alichukua, fedha alichukua, ng'ombe na kondoo wazuri wazuri akachukua, na mfalme Adagi pia akamweka hai. Lakini vitu vibaya ndivyo alivyoangamiza. Msifu Yesu Kristo. Roho ya kukosa utiifu ndio inaingia na pale. Maana agizo la Yesu lilikuwa ni kwamba, Sauli, nimekutuma vitani, nenda kaangamize vyote, wawe ng'ombe, wawe kondoo, wawe wamenona, wawe wamekonda, hakikisha unaangamiza wote, watu wote, iwe vitoto vimezaliwa leo, wawe wazee, wawe wamama, wote hakikisha unaangamiza, hata mfalme wao angamiza. Tumsifu Yesu Kristo. Agizo la Yesu lilikuwa liko hapa. Lakini Sauli yeye akaona hapana. Yesu amesema niangamize, lakini mimi nitaangamiza vile vibaya. Vizuri sitaangamiza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu alimuona huyu mwanadamu jinsi ambavyo alivyomkaidi, si mtifu. Aliangalia faida yake. Simtifu. Kama vile ambavyo tunaanza kuchagua, mengine tunashika, mengine tunayaacha. Lakini agizo la Yesu ilikuwa ni kwamba shikeni haya yote, shikeni amri zangu zote.
Sasa mengine umeanza kuchagua. Mengine unashika, mengine unaacha. Lakini hutajiponya. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia, utaondolewa ufalme wako. Ukikosa kuwa makini, ufalme uliopewa wewe. Maana hata wewe umeupokea ufalme leo. Ndivyo tunavyomuomba Yesu kama alivyotuagiza. Tukasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Ufalme wako uje. Leo una ufalme wewe ndani yako. Umeupokea ufalme. Lakini unaweza kuondolewa kama vile ulivyoondolewa kwa Sauli, hata kwako unaweza kuondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona wengi wakitembea katika roho. Akina Sulemani walipewa ufalme lakini uliondolewa. Ulipigwa ufalme ule. Hata ulipoenda kwa Rehoboamu, pia naye alikosa kusikia mashauri ya wazee, akaenda kwa mashauri ya vijana. Akapokonywa ufalme ukapewa Yeroboamu. Bado tuko pale pale. Sisi tukikosea ondoka nafasi yako, kile kiti chako, maana viti vyote lazima vitajaa vile vya wateule, vilivyopangiwa wateule. Kama vilikuwa ni viti 1000, lazima watu wote 1000 wakae kwa viti. Kwa hivyo na wewe uliyeshadua pale, lakini ukikosa utivu, wewe utamwagwa nje, achukuliwe mwingine ambaye atareplace nafasi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa makini, hata ukiona wageni wanakuja kanisani, wengine wanakuja kanisani, kaa chonjo. Sije ikawa unafanyiwa replacement kwa sababu labda umekosa utifu mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Unafanyiwa replacement. Anasemaje? Anasema shoka limewekwa tayari kukata miti isiyozaa matunda. Na anasema kwamba msipo nitukuza, nitainua na mawe haya yanitukuze. Kwa hivyo ni kuwa makini na kuhakikisha unaizingatia sauti ya Yesu. Sauti ya Yesu, sauti yake inasemaje? Sauti yake juu ya roho yako. Tumsifu Yesu. Tunaishi wakati mbaya, na angalia, unabii lazima utatimia. Kwanza Yesu alisema hivi, alisema mbingu na nchi zote zitapita, lakini maneno yangu hayatapita, hata nukta moja haitapita. Kwa hivyo yote aliyoyasema Yesu, akasema kwamba wakati wa mwisho watu watasalitiana, lazima lisimame pale. Akasema wakati wa mwisho watu watarudi nyuma, wataacha imani. Kwa hivyo hilo lazima lisimame mahali pake. Lakini wewe muombe Yesu siku na mchana kwamba wanaorudi nyuma wewe usiwe miongoni mwao wanaorudi nyuma. Kwa wale watakaojikwaa usiwemo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hilo litatimia. Lazima wapatikane wa kurudi nyuma. Lazima wapatikane wa kusaliti. Lazima wapatikane watakaojikwaa. Lazima lisimame pale. Lazima mambo yote yawe kama Yesu alivyosema. Lakini muombe Yesu akusaidie. Nang'ang'ana katika utifu na huku kimuomba Yesu, ili katika wale watakao rudi nyuma na watakao jikwaa, watakao saliti, wewe usiwemo. Yesu Kristo. Siwemo. Lakini mpendo usipo zingatia. Kama leo Yesu alikuwa ananionyesha mambo, alikuwa ananifundisha mambo ya watu jinsi walivyo wavivu katika kumtumikia Yesu. Kila kitu mpaka wasukumwe, kila kitu mpaka wasongezwe. Tumsifu Yesu Kristo. Muvivu siku zote hafanikiwi, ndivyo neno lisemavyo. Mtu muvivu hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Ndio Yesu akatuambia siku moja kwamba wanaofanikiwa ni wale wanaopitiliza mambo. Ni wale wanaopitiliza
katika kumtafuta Yesu, katika kumwabudu Yesu, ndio wanaofanikiwa. Sio wale wanaofanya tu kikawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Na Sauli siku zile alikataliwa. Mstari wa 10 unasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Najuta. Kwa nini nilimchagua huyu? Maana amerudi nyuma. Badala ya kwenda mbele, amerudi nyuma madawani. Amerudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alisema, mkumbukeni mkewe Lutu. Alisema hivyo, mkumbukeni mkewe Lutu. Jinsi alivyofanya. Walipotolewa Sodoma na Gomora. Amri ya malaika ni kwamba msitazame nyuma. Endeni mjiponye huko milimani. Lakini mkewe Lutu yeye, wakiwa wameshikana mkono, yeye akatazama nyuma. Ndio ni kitu gani kilimpata? Wale hata hawakuona wale, lakini walijua huko kimeharibika. Labda walisikia mlio sijui. Tumsifu Yesu Kristo. Maana mwanadamu aligeuka kuwa jiwe la chumvi. Si mwanadamu tena. Tumsifu Yesu Kristo. Naye Lutu na wanawe wawili wakasonga mbele, wakasema hata msitazame. Walitiana nguvu, msitazame, maana najua kilichompata mama yenu ni kizuri. Tusonge mbele wanangu. Twende. Tufate amri ile ya malaika. Andiko linasemaje kitabu cha Ufunuo? Anasema nami nimemtuma malaika wangu kwa makanisa ashuhudie. Yeye mtuma malaika wangu. Lakini yale ambayo malaika anatumwa nayo hapa kuyashuhudia, mwayashika hayo, ama mnakuwa kama mkewe Lutu. Na sasa badala kuyashika hayo, mwageukia yale ambayo mlikuwa mnayafanya. Mwakumbuka kule Sodoma, vile mlivyokuwa mkikamua maziwa, manyumba yenu mazuri mnayakumbuka huko. Mwakumbuka uzuri wa Sodoma na Gomora. Sababu duniani walikuwa kivi, ukivaa wanakuambia haya hako kacheni dada, huko smart. Umemisi hivyo vitu, umemisi hayo maneno. Maana siku hizi uambiwi smart, ukipita tu wanasema hey, nao ni imani gani? Vipara tu. Imani gani? Ukitembea na mke wako wanakutazama, wanakuangalia sana. Wanashinda tu kuzungumza, wanasema eh, wanao hata ni mambo gani? Vipara. Mke kipara, mume kipara, mke kipara, mume kipara. Hawa ni watu wametoka wapi hawa? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini zamani ulikuwa ukifanya hivyo unaambiwa dada, uko smart. Leo badala ya smart unaambiwa kipara. Sio, unaona hayo maneno vile ni uchungu. Hayafurahishi. Ukivaa vile vibaya vibaya wanakuambia uko smart. Ukivaa zile nzuri wanakuambia wewe umekuwa nyanya, hujui kuvaa. Takaje nyanya? Vaa vizuri. Onekana vizuri, mbona unavaa kinyanya? Kwa sababu umevaa ndefu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa umemisi hayo mambo, unataka uyarudie ndio uambiwe uko smart. Basi twarudi nyuma. Twarudia matapishi sisi. Mmetapika wenyewe, mmeyatubu wenyewe, tena mwayarudia wenyewe. Mmeyatapika tena mwayaramba wenyewe. Sasa huwezi kula matapishi, lakini katika ndoto unaweza jishangaa ukiala. Tena bila huruma.
usimsifu Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu anakuonyesha nafsi yako vile ilivyo. Yale tulio ya bomoa, yale tulio ya vunja, tusia jenge tena. Ufalme ukikuondoka, hata kama unaweza ukaendelea tu kuwepo kanisani, lakini ufalme ukikuondoka utakuwa msumbufu. Unaona Sauli aliendelea kutawala tawala, alipokataliwa tu aliendelea kutawala, hakuondoka haraka kwa kiti, lakini alisumbua sana, alimsumbua Daudi sana na wengine, lakini aliendelea kutawala, lakini mambo yake yalikuwa hayaendi vizuri siku zote paka alipokufa. Kwa hivyo tuangalie sana, maana Yesu alitufundisha mambo. Ukasema na tuwe makini. Tunatubu kweli sisi na kusamehewa dhambi. Lakini jua kwamba kuna wakati ukiendelea ukikaa hivyo, kuna wakati mwingine unaweza enda mbele za Yesu utubu dhambi na Yesu asikusikie tena. Unaweza omba msamaha siku nyingine na Yesu akakosa kusikia msamaha wako. Kwa sababu ya mzaha ulio nao. Ndivyo ndivyo nilisemavyo. Maana anasema mkifanya dhambi kusudi hakuna tena dhabihu nyingine iwezayo kuwatakasa ikakwakamilisha, hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tenda dhambi ukijua kwamba huko mbele siku moja unaweza piga magoti ukimwambia Baba nisamehe na akakosa kukusamehe. Ni vizuri ukisamehewa sasa, simama hapo. Usikubali kurudi nyuma. Tumsifu Yesu. Hebu acha tuangalie pale mbele. Angalia mstari wa 24. Mstari wa 24, soma pale msomaji. Ndipo Sauli akamwambia Samueli. Nimefanya dhambi. Maana nimevunja amri ya Bwana. Pia na maneno yako. Kwa sababu niliwaogopa wale watu. Nikaitii sauti yao. Basi sasa. Nakuomba. Unisamehe dhambi yangu. Rudi pamoja nami. Nipate kumwabudu Bwana. Endelea. Samueli akasema, Sitarudi pamoja nawe. Ndio. Kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe. Usiwe mfalme wa Israeli. Samueli alipogeuka, akaenda zake. Sauli akaushika upindo wa vazi lake. Nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, Leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli. Basi tumsifu Yesu. Maana hata pale nyuma alimwambia kwamba Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Maana kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutii ni jambo bora sana. Kwamba kila analokuelekeza Yesu kufanya. Yesu akisema sasa nataka watu wangu mtembee kwa mguu mmoja, kwa kuwa ni amri yake kwamba tutembee kwa mguu mmoja, sote tutasimama na mguu mmoja tutembee na huo. Kaeka miwili atakuwa amekosa utifu. Sifu Yesu Kristo.
Lakini amesema sasa nataka watu wangu muwe mnatembea kwa mguu mmoja. Ni mfano natoa. Haisi sema hivyo najua. Unajaribu kutoa mfano. Kwa hivyo ukikosa kutii hivyo na kusimama na mguu mmoja, wewe umekosa utivu. Maana umefanya vile unataka wewe na si vile anataka yeye. Lakini tunastahili tufanye vile anavyotaka yeye. Katika safari ya imani sisi huwa tunafanya vile ambavyo yeye anataka. Hata kama tunataka sisi, lakini hatuna amri yetu wenyewe. Andiko linasema kwamba mlinunuliwa kwa thamani, kwa bei ya thamani sana, mkafanywa kuwa watu wake. Kwa hivyo tunatembea kwa amri zake, maana alitununua. Kwa hivyo tutaishi kulingana na vile anataka yeye na si vile ambavyo unataka wewe, na si vile ambavyo wazazi wako wanataka na wengine wanataka. Mume wako anaweza kuwa yeye anataka uweke marembo, lakini Yesu yeye hataki. Utamtii mumeo ama utamtii Yesu? Maana bwanako amesema mimi nataka uwe smart, usukwe Abuja kila siku, usukwe Abuja. Mume wako amesema hivi, lakini Yesu anasemaje? Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu. Amesema hivyo Yesu, si ndio? Lakini bwanako anasemaje? Nataka usuke nywele. Utamtii Yesu ama utamtii bwanako? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe inakubidi usimame kwa sauti ya Yesu hata kama bwanako anataka hivyo. Lakini namwambia ni kweli, lakini Yesu ambaye ndiye Bwana wangu na Mungu wangu ameniagiza kwamba nisisuke nywele, bali urembo wangu uwe ndani na usiwe nje. Amesema nisisuke, nisiweke bangili, nisiweke vipuli, ndivyo ameniagiza. Hata kama mume wangu unataka, lakini Bwana, lakini Yesu hajakubali. Tumsifu Yesu Kristo. Najua kwa kusema hivyo inaweza ndoa ikavunjika. Lakini pale cha kutetea ni Yesu ndio unafaa kutetea na si ndoa. Msifu Yesu Kristo. Wajua ndoa unaweza kuitetea kwa masuala mengine, lakini si masuala ya neno la Yesu. Hapana. Sio hapo. Ikifika kwa masuala ya neno la Yesu, hapo ni tofauti. Hapo ni tofauti. Hata kama anataka yeye mzazi, lakini Yesu ananiambia mimi, ananiagizaje mimi? Mzazi wangu anasema fanya hivi, fanya hivi. Lakini Yesu anasema wewe sitakufanya hivi, sitakufanya hivi. Yale ambayo ananiambia nisifanye Yesu, mzazi wangu yeye ndo anayataka. Ni mzazi wangu kweli, lakini ikifika hapo sasa tunaweka mpaka. Tunaweka ukuta. Tumsifu Yesu Kristo. Nalo neno la Yesu linatimia likisema sasa sikuleta amani duniani bali upanga. Sasa nyumba ya watu watano watafarakana, wawili kwa watatu na watatu kwa wawili watafarakana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya neno la Yesu, basi sasa walio wa Yesu wanajitenga kando. Shida inaingia ndani ya family na kuanza kuonekana vibaya. Lakini kwa sababu ya upendo wangu kwa Yesu, nakubali kumtii Yesu na si mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huyu Sauli alisikiliza sauti za watu. Ukisikia statement yake anasema, lakini niliwaogopa hao watu nikiwatii hao. Tumsifu Yesu Kristo. Haikufaiwe hivyo. Hata kama watu walikuwa wanataka hivyo, lakini yeye alikuwa anafaa kuisikiliza sauti ya Yesu. Imeniambiaje? Imeniambia niue watu wote, niue na ng'ombe zote, niue na kondo wote, walio nona na walio konda wote niue. Hiyo ndio sauti alikuwa anafaa kushika, na si sauti za wanadamu. Maana sauti za wanadamu zilimwambia Sauli, wewe
angamiza waliokonda, walionona, wahifadhi sauti za wanadamu. Na kwa sababu alipenda awafurahishe wanadamu, basi aliacha sauti ya Yesu akashika sauti za wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mufurahishe Yesu peke yake, maana ndiye mwenye uzima wako na sio wanadamu. Sio wanadamu. Yani ukiishi hapa duniani, wewe kuwa na amani na watu wote. Amani kama neno lisemavyo, kuwa na amani. Lakini chunga sehemu yako, mpendeze Yesu na usikubali kupendeza wanadamu. Usimfurahishe mkeo au mumeo kwa dhambi. Hapana. Hapana. Usipende kutetea mahali kwa sababu unatetea mahali pasiharibike, na huku naendeleza dhambi. Usikubali. Ikifika mahali pa kwamba unatengwa, sasa kubali kutengwa. Maana huyu Sauli aliogopa hawa watu watamchukuliaje. Akikosa kusikiliza, akikosa kuwatii, watamchukuliaje. Kwa hivyo Mungu ambaye alikuwa haonekani, ambaye amezungumza, yeye akakosea. Lakini wanadamu wanaoona kwa macho akakubali kuwapendeza. Lakini matokeo yake ya Sauli ni kuondolewa ufalme. Tumsifu Yesu. Asema ndipo Sauli akamwambia Samweli, nimefanya dhambi maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Niogopa wale watu. Yenu usiogope watu. Hata wakikwambia wewe unakaa kama nyanya, usiwaogope. Wacha waseme vile watakavyosema. Hayo mbona hayo ni maneno tu. Hawezi kufanya. Hata ukikwambia wewe unakaa vibaya, lakini mwambie hivi vibaya venye ninakaa vya mfurahisha Yesu. Mwanadamu havimpendezi, lakini Yesu anapendezwa na hivi ambavyo unaviona ni vibaya. Sifu Yesu Kristo. Si lazima maisha yako watu wayafurahie, lakini ni vizuri maisha yako aliyekuumba yamfurahishe. Yeye afurahishwe na maisha yako, hata kama wanadamu watakukasirikia, sawa na hiyo hivyo. Msifu Yesu Kristo. Ili tuweze kuangalia njia zetu vizuri, tusimamishe imani zetu kwa Yesu peke yake na sio kwa wanadamu hata kidogo. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samweli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usio mfano wa Israeli. Unapolikataa neno la muumba wako, unapolipinga neno lake, unapolikataa neno lake, na yeye naye kukataa. Hata kama ulikuwa rafiki yake, sasa hutakuwa tena rafiki yake. Maana neno hili, neno ni yeye. Yeye ndiye neno. Kwa hivyo ukilikataa neno, umemkataa yeye. Ukilikataa naye anakukataa. Kwa hivyo ni vizuri ulishike hili neno vizuri sana. Yote ambayo Yesu alituagiza kutoka pale nyuma, yote yaangalie vizuri sana. Ni neno gani lenye Yesu alikuagiza, akakuagiza, akakuagiza, akakuagiza mpaka tumefika sasa? Ni mangapi Yesu amekuagiza? Na katika yale ambayo amekuagiza, je, umeyashika yote vizuri kikamilifu, ama kuna yale umechuja na kuna yale umeshika? Angalia, tunakuwa watakatifu kwa sababu ya neno. Neno ndilo ambalo linatufanya tuwe watakatifu, si kingine. Maombi peke yake haiwezi kukufanya mtakatifu. Maombi yanakuletea nguvu.
Lakini neno ndilo litakalo kusafisha wewe. Msomaji soma Yohana 17:17. Soma 17:17. Kitabu cha Yohana mtakatifu 17:17. Inasema. Nasema. Watakase kwa ile kweli. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno lako ndio kweli. Wacha pale sasa. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Kwa hivyo tunatakaswa kwa neno. Neno ndilo ambalo linatuosha. Ongezea tena pale Yohana 15. Soma mstari wa pili. Yule wa pili ama wa tatu. Soma hapo. Yohana 15 mstari wa pili. Mstari wa tatu. Soma mstari wa tatu. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu. Nami ndani yenu. Nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Lisipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika nanyi hamwezi. Wacha hapo. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo kwa kusikiliza hili neno ndipo tunasafishwa. Maana twalisikia kisha tunalishika. Lakini kama neno la Yesu umelisikia alafu ukakosa kulishika, utakuwaje mtakatifu? Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mfano tu ni kama huo. Yesu ametuambia vizuri, na watu wanasema huku nje wanapenda pia wao watakatifu kama vile tulivyo hapa, nasi tunapenda kuwa watakatifu. Neno la Yesu linasema kama nilivyokuwa nimelisoma pale, nilivyokuwa limekumbushwa ya kwamba kujipamba kwenu usiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali na kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Ndivyo linavyosema neno hilo kitabu cha Petro wa kwanza kuanzia mstari wa 3. Tumsifu Yesu. Sasa wewe nao unataka kuwa mtakatifu, na neno ndilo linalotutakasa. Maana Yesu amesema Baba kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo wewe utakapochukua jukumu ya kuacha marembo, kama ulikuwa unasuka, sasa wanasema mimi sitasuka tena nywele, nabomoa. Ulikuwa unaweka vipuli, unasema sasa mimi sitaweka tena vipuli. Kama ulikuwa unavaa cheni, unasema sasa mimi sitavaa tena cheni. Kwa kufanya hivyo, sasa unasongelea utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini neno la Yesu likikwambia hivyo, alafu wewe uendelee kuvaa bling bling zako na vipuli vyako na kujipodoa marangi marangi, badala ya kuwa mtakatifu, sasa bado unazidi kuwa mwenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja nilisikia kucheka sana wa watu walikuwa wanaimba wimbo, lakini pale mbele walishindwa kumalizia. Nikasema moyoni mwangu, nikasema hawa bila shaka, yani tu huyo Roho Mtakatifu amewahubiria wenyewe moja kwa moja. Maana kuna mtu amewahubiria. Waliimba wimbo vizuri. Kawa wanasema wimbo. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, roho zetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua
mapao. Lakini ilipofika walikuwa kuna mahali ulianza ule wimbo. Ilipofika hapo kwamba tutavua nikasikia zi. Nikasema ah. Vimekuaje? Tumsifu Yesu Kristo. Nikajua ni kwa sababu wenyewe hawajavua. Kwa hivyo wanahukumika wenyewe. Maana huo wimbo unasema tutavua mapambo yetu. Na vitu vya thamani vyote tuvitupilie mbali. Tutembee na lakini wenyewe wanaoimba hawajavua. Kwa hivyo wenyewe wanahukumika moyoni wanajua hapa haa. Huu wimbo hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wenyewe wanaimba kitu ambacho wanajua hawajakifanya. Yaani hili neno ndilo linalotuosha tu. Ndilo linalotutakasa. Wewe ukitaka kuwa mtakatifu zingatia neno. Maombi ukiomba ni ya kukutia nguvu. Na maombi ni ya kumuonyesha Yesu kwamba nimekubali kusimama katika utakatifu. Nimekubali kuacha marembo. Kwa hivyo nisamehe. Msifu Yesu Kristo. Ni ya kukiri, kule ni kukiri. Ni kumwambia Yesu kwamba nimekubali kusimama katika neno. Lakini kwa kuomba sana na kwa kutozingatia neno hakukufanyi mtakatifu. Lakini wewe kwa kulika neno basi ndipo wafanyika mtakatifu. Nayo maombi basi kwa kuwa umekubali kushika Yesu, yeye naye anatakasa, anaondoa ile dhambi. Na kutakasa ni kufuta ile dhambi pale kwa kitabu, kuifuta na kukuondolea jina lako katika kitabu cha mauti liandikwe katika kitabu cha uzima. Basi msifu Yesu Kristo. Na pia zaidi kwa kupitia hayo maombi utiwe nguvu ya kusimama. Sasa lakini unaoje neno limekwambia hivyo uache, uache beauty. Leo hawataki kuacha huko makanisani. Manywele ya magorofa magorofa yamebandika. Na joto hili la Mombasa. Hata wengine wanasikia kuwahurumia. Joto hili vile limepanda na wamebandika manywele huko kote. Kichwa kimekuwa kizito, joto kichwa huogi. Eh? Ni wewe tu na kutikisa kichwa tu. Eh? Na kujikuna. Maana hata hii weather yenyewe nayo haikubali mtu kuwa na magorofa haya ya manywele na kuvaa mawigi. Inaonyesha watu vile walivyo wachafu. Inaonyesha vile watu walivyo wachafu. Abuja ulisoka Jumamosi, uko nayo mpaka wiki nzima. Huogi. Nilichapwa mafuta marashi. Hapo kwa kitanda sioni nakalika hapo. Hapa kaliki. Taka kitanda cha peke yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu pia nao wanasema wanataka wawe watakatifu. Lakini neno hilo hawataki kushika. Hawezi kuwa watakatifu. Maana kinachotakasa ni neno la Yesu. Nikwambia acha marembo, acha marembo. Tumsifu Yesu. Sasa angalia yale ambayo Yesu alitufundisha. Angalia miaka ambayo imekuwepo kwa imani na miezi ambayo imekuwepo kwa imani kama wa miezi. Alafu katika yale ambayo ulisikia, angalia katika hayo je umeyashika yote ama kuna yale umeacha. Tumsifu Yesu. Haya, wacha tulie pale mbele. Ndio nasema hivi. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekuraruhia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliyemwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana sio mwanadamu
hata ajute. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ufalme aliukosa huyu kwa sababu ya kukosa kuisikiliza sauti ya Yesu, kwa sababu ya kukosa kuitii sauti ya Yesu. Kama vile sisi ambao tumesikia sauti ya Yesu. Yesu amekwambia wacha hii. Wacha hii. Usichelewe kuja ibada. Njoo mapema. Njoo mapema mwanangu. Njoo mapema. Lakini wewe waja vile unavyotaka. Basi unajua ni kwa nini? Maana unaweza sema lakini sasa imeandikwa wapi kwa Biblia kwamba mtu akichelewa ni dhambi? Labda unaweza sema hivyo. Tumsifu Yesu. Lakini angalia, unahukumiwa kwa dhambi ya uongo kwa sababu hujakuwa mwaminifu. Maana tulipopatana andiko linasema kile wanachopatana wawili watatu hata mbinguni mimi napiga muhuri. Kwa hivyo tukipatana hapa tukutane saa sita, wewe uje masaa yako hapa, badala kuja saa sita uje saa saba, hau uje saa saba na dakika moja, hau uje saa sita na dakika moja, wewe umeingia katika dhambi ya uongo. Maana huu mwaminifu. Na Yesu anatuadhibu kwa sababu mambo hayo alitufundisha huko nyuma siku nyingi. Tuwe watu wa kweli, tusiwe waongo. Lakini angalia vile ambavyo umekuwa muongo. Kile tunachopatana hapa, hata mkiwa wawili popote pale mnapopatana jambo, na mseme sasa tukutue tunakutana saa tatu, ila siku tukutane saa tatu, basi muhakikishe saa tatu mnakutana. Msikutane saa tatu na dakika moja. Kama mlisema saa tatu kamili ndio tutakutana, hakikisheni saa tatu kamili mnakutana, kwa sababu naye mshtaki wetu yuko pale karibu karibu, anatuangalia vile tunafanya kama waongo ama ni waongo, apate sababu ya kutushtaki mbele za Mungu wetu. Msifu Yesu. Lakini hapa watu si wa kweli, hapa si wa kweli. Hata mtu ukiagana na yeye hapa kwamba mkutane saa saba, utampata saa saba. Utampata saa saba na madakika utampata. Ukimwambia tukutane mahali fulani saa fulani, atafika hiyo saa, bali atafika hiyo saa na madakika. Wateule hawakai namna hiyo. Andiko linasema kila mtu aseme kweli na jirani yake. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo unaweza angalia ni wapi nimetenda uongo. Lakini huo ni uongo. Uongo ndio huo sasa. Wakamwambia tukutane hapa saa nne, lakini wewe waja saa nne na dakika moja. Umesema tukutane saa saba, wewe waja saa saba na dakika moja na mengineyo. Lakini nao unataka uwe mtakatifu. Utakuwaje mtakatifu na hujashika neno vizuri ambalo linasema tusiwe waongo, hujalishika? Utatakaswaje? Tumsifu Yesu. Hili neno usipolishika vizuri, maana hili neno ukilishika sawa sawa, basi utatakashika, utakuwa mtakatifu mawazo, roho, hata mwili utakuwa mtakatifu. Msifu Yesu. Kwa hivyo naona Sauli jinsi alivyopigwa kwa sababu ya kukosa utifu. Alipigwa
hata mwisho akafa. Hata familia yake pia iliingia kwa mashida. Lakini Daudi yeye, angalia Daudi. Daudi alikuwa mwaminifu tangu utoto wake. Hata akiwa katoto, akiwa kijana, alikuwa mwaminifu. Hata kupigwa walikokuwa wanapigwa Israeli na Goliath, kwa sababu ya dhambi tu. Maana Sauli tayari alikuwa amekosea. Kwa hivyo Sauli alikuwa hawezi kufanikiwa kwa Goliath kivyo vyote. Msifu Yesu. Lakini Daudi aliyetiwa mafuta na Yese, aliyetiwa mafuta na Samueli, Daudi yeye alipomfesi Goliathi haikumaliza hata madakika. Goliathi alikuwa chini. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kuna ushindi kwa watakatifu. Kwa wenye dhambi hakuna ushindi. Ukiondolewa ufalme utaishi maisha ya shida. Maana ufalme ni Yesu. Yesu akiondoka katika maisha yako, huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Mambo yako ya wokovu hata ya mwilini hawezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Msifu Yesu. Twende pale nyuma sasa. Twende kule kwa Kumbukumbu la Torati. Hizi soma hapa. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Na Bwana ataondolea ugonjwa wote. Anzia 14. Anzia 14. Mstari wa 14. Anzia hapo juu kwenye pole. Anzia 12. Na itakuwa kwa sababu mtaisikiliza hukumu hizi. Kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi Na kuzishika na kuzitenda, Basi Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Atakutimilizia agano na rehema alizowapia baba zako. Naye atakupenda na kukubariki. Na kukuongoza tena utaubariki uzao wa tumbo lako. Na uzao wa nchi yako. Nafaka zako na divai yako. Ndio. Na mafuta yako. Ndio. Kuongezeka kwa ng'ombe na kondoo wako. Katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mwanamume wala mwanamke aliyetasa kati yenu. Ndio. Wala kati ya wanyama wenu wa kufugwa. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Naye atakuondolea ugonjwa wote. Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya ya juayo ya Misri. Lakini atayaweka juu ya wote wa kuchukiao. Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usiitumikie miungu yao. Kwa jambo hilo litakuwa ni mtego kwako. Wacha hapo. Tumsifu Yesu. Anasema itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu zangu, sheria zangu na amri zangu. Kwa sababu ya kwamba mnazisikiliza, mtafanya nini? Na kuzishika. Basi Bwana Mungu atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Kwa sababu tu ya kushika amri zake na maagizo yake, ahadi ya kutuingiza katika ufalme wake ataitimiza katika maisha yetu. Maana ndilo agano ambalo lipo. Ametuahidi kutuingiza mbinguni. Rehema zake zitakuwa juu yetu na tutaingia katika ufalme wake.
lakini ni kwa kushika amri zake, maagizo yake na sheria zake. Jinsi zisemavyo. Msifu Yesu. Asema hivi pale, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena atobariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Kwa hivyo mambo yote, yani kwa kifupi nasema mambo yote ambayo utatia mkono kuyafanya, Yesu atabariki. Mambo yote yataenda vizuri. Hautafanya mambo kwa kung'ang'ana. Lile ambalo unalifanya katika maisha yako litaenda vizuri. Ila agizo lililopo ni kwamba ushike maagizo yake. Neno lake ushike. Analokuagiza. Anasema hivi katika Mathayo 11 pale. Anasema, njoni enye nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitukeni nira yangu, maana ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jifunzeni kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mizigo inajaribu kusimamia yale mateso na dhiki, maisha magumu, hali ngumu ambazo tuko nazo kwa sababu ya dhambi. Lakini tunaposongea miguuni pake na kutubu dhambi na kuachilia kila uchafu na ubaya wote, yeye anatusamehe na kututakasa na kuchukua mizigo yetu. Hali zote ngumu sasa anazibeba yeye. Lakini agizo liloko pale ni kwamba mjifunze kwangu, mjifundishe kwangu vile anavyotaka yeye. Tujifundishe kutoka kwake, si mjifundishe kwingine. Maana watu hapa duniani wanataka wafanikiwe, wanataka waishi maisha mazuri, lakini hawataki kujifundisha kwa Yesu. Yesu akiwaambia njoni huku, achaneni na wanadamu, mimi nitawaponya, acheni haya, njoni kwangu, au wanadamu hawataki kuacha. Wanataka washike yao, wanataka wafanye yao, lakini kwa Yesu wakija wanataka waponywe magonjwa, wanataka wawe salama, lakini kushika amri na maagizo asemayo Yesu hawataki kushika. Na mtu hawezi kuwa salama namna hiyo. Kitabu cha Zaburi kimesema vizuri, ndiye akusameheaye maovu yako na kukuponya magonjwa yote. Wala sisemi kwamba magonjwa hayawezi kukupata ukiwa mtakatifu. Pana, yanawapata hata watakatifu magonjwa. Maana alikuwepo Ayubu na alikuwa mtakatifu, alikuweko Elisha, alishikwa na ugonjwa hata akafa Elisha, lakini alikuwa mtakatifu. Alikuwa mtakatifu sana Elisha, hata mifupa yake yenyewe ilifufua mtu ilipogusana na mtu aliyekufa, alipoingizwa pale azikwe penye ambapo palikuwa na kaburi la huyu ndugu Elisha, yule mtu alifufuka mara moja. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio jeu utakatifu ulikuwa mwingi sana, paka kwa mifupa iliyooza ya kitambo, lakini mifupa ile ilipogusa mtu aliyekufa tu akafungua macho akasimama katoka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo utakatifu, hata walio wagonjwa pia nao upatwa na hata semeje, hata watakatifu pia nao upatwa na magonjwa. Elisha alikuwa mgonjwa na akafa. Ayubu alikuwa mgonjwa kadhalika. Sasa hayo ndio yanayoitwa majaribu. Hayo sasa ndio inaitwa mitihani. Unaumia lakini wewe ni mtakatifu. Sio unaumia na wewe una dhambi.
ukiona wewe unaumia na una dhambi, sasa si majaribu. Usijipe moyo, sijipe moyo katika hali hiyo. Kasema ha, najaribiwa mimi, najaribiwa na una dhambi. No, tafuta dhambi mahali ipo, tubu dhambi, usamehewe, utakaswe. Tumsifu Yesu. Maana siku zote huyo muumba wa mbingu na nchi hawajaribu wenye dhambi, hujaribu watakatifu. Ni wanaojaribiwa. Lakini wenye dhambi hutandikwa. Wenye dhambi wani mapigo toka zamani. Tumsifu Yesu. Wale ambao wameisikia sauti ya Yesu iliyosema na tuache kiburi, na tuache uzinzi na washerati, lakini bado ni washerati number 1, wazinzi. Kinachokufanya upende mavazi ya kikahaba ni kitu gani? Ni uzinzi na washerati, eh? Ndio ambao nakufanya unatamani mavazi haya ya kishetani. Tumbo kati, mini dress na mini skirt, uzinzi na washerati, ndio upo pale. Lakini siku ukiachilia haya, ukiacha haya yote na ukitakaswa, sasa hata ukipitia hali ngumu, sasa tutasema haya ni majaribu, tasema hii ni mitihani. Naye Yesu hata kuacha, anasema hata ujapopita katika maji mengi takuwa pamoja nawe. Kwa hivyo katika maji mengi yeye hukaa na watakatifu. Katika moto hukaa na watakatifu. Lakini mwenye dhambi, nakwambia utakaa peke yako kwa moto, utachomeka. Msikie angels. Walionekana wengine wamechomeka. Maana wamepitia kwa moto na wakawa peke yao. Kwa hivyo kwa moto wamechomeka. Hawakukaa na moto lao. Sivyo Yesu Kristo? Kikaa kwa maji mengi peke yako na dhambi zako, utazama. Lakini ukitaka utembee na yeye katika maji mengi, katika moto, kuwa mtakatifu kama Ayubu. Umesifu Yesu. Angalia mstari wa 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke asiye aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Tumsifu Yesu Kristo. Yako mengi, si magonjwa peke yake, sio maradhi peke yake, sio tauni peke yake, yako mambo mengi. Anasema nitakuondolea, ukishika maagizo yangu, nitakuondolea magonjwa yote niliyowatia wa Misri, yale majipu nitaondoa. Maradhi mabaya unayojua, maana unayajua wewe, ya Misri unayafahamu. COVID-19 wa Misri, Ebola ya wa Misri, ya wenye dhambi hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ojo hatari hatari, ayo ni ya wa Misri. Anasema nitayaondoa katikati yako, kwa sababu umeshika amri zangu na maagizo yangu. Lakini niambie, kama hujashika, ataondoa? Kama alikuwa hajaleta, sasa ataleta? Sivyo Yesu Kristo? Juzi tulifundishwa mambo na Yesu, paka nikasikia moyo wangu umebarikiwa sana. Hebu soma ile Mithali 3. Isome tu haraka haraka. Anzia 1 paka pale sijui ni 11 ama ni 7 ama ni 8. Ukifika hapo nitakwambia utoshe. Soma Mithali 3. Mithali 3:1. Mwanangu. Usisahau sheria yangu. Usisahau sheria yangu. Ndani moyo wako zishike amri zangu. Ehe.
maana zitakuongezea wingi wa siku. Zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima. Na miaka ya uzima na amani. Na amani. Rehema na kweli zisiachane nawe. Ehe. Zifunge shingoni mwako. Zifunge chini mwako. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndio. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ehe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ndio. Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Ehe. Katika njia zako zote mkiri yeye. Mkiri yeye na atanyoosha mapito yako. Usiwe na hekima machoni pako. Usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. Mche Bwana. Mche Bwana. Ukajiepushe na uovu. Ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako. Itakuwa afya mwilini mwako. Ehe. Na mafuta mifupani mwako. Na mifupani mwako. Tapale sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona amekuja kiutaratibu. Mwanangu, shika sheria zangu na maagizo yangu. Usisahau. Funga shingoni mwako. Usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. Jiepushe na uovu. Wajiepusha na uovu. Mtumaini Bwana katika mambo yako yote. Usizitegemea akili zako mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema na ukifanya hivyo itakuwa afya mwilini mwako. Afya itakuja, afya nzuri. Na mafuta nayo yataingia katika mifupa yako. Hapo kansa hakuna. Kisukari hakutakuwa nayo. Alisazi utafanya kuisikia. Maana mwili wako utakuwa na afya. Lakini ili uwe na afya umeona pale juu. Na hapa amesemaje? Amesema pale Kumbukumbu la Torati 28. Ukikosa kushika maagizo, anasema maradhi haya niliyowapiga nayo wa Misri, sasa nitakumwagia wewe. Kwa hivyo ukiendelea na dhambi, COVID-19 itakupata. Washika COVID-19 inapata watu huko. Sijui imefika wimbi la 7, sijui na ngapi sasa hivi. Ukitenda dhambi, hiyo homa hiyo ya kuchemua, mafua mafua, pata na wewe. Salama yetu ni kwa Yesu. Hata ukasanitize utapata. Tumsifu Yesu Kristo. Magonjwa yale ya Misri yale, Ebola, COVID-19, kipindupindu. Hey. Nikwambia kama hujaficha maisha yako vizuri kwa Yesu, yatamwagwa. Ambayo aliwaagiza Israeli wasitende dhambi sije kuwapata. Nasi leo anatuagiza hivyo hivyo. Anasema ukishika na kama hutazisahau sheria zangu na maagizo yangu, itakuwa afya njema mwilini mwako. Sisi tumeshuhudia hapa, tumekuwa na afya muda mwingi sana. Tumekuwa na afya, tumekuwa wazima. Vitoto vinazaliwa vinakuwa vizinga vizinga. Vitoto vizuri vyenye afya nzuri. Natembea vizuri. Tumeona hayo mambo. Kwa kutii sauti ya Yesu, watoto wote wamekuwa salama, wenye wazima, wenye afya njema. Sifu Yesu Kristo. Lakini tukikosea tu kidogo, analiangalia neno lake. Anasema yale magonjo niliyowapiga kwa Misri, sasa nitayamwaga kwa. Ndio unaona sasa ile mtutu wa bunduki. Badala upige maadui, umegeuzwa hapa. Ulipue. Mlipuko wa kipindupindu lipua. Mlipuko wa corona lipua. Usipotubu. Usipotubu. Usipotubu na kuacha dhambi. Dawa yetu ni sisi tunyenyekee kwa Yesu. Kama ile njozi ilivyosema, tulinyenyekea makombora yaliporushwa, ilikuwa ni moshi unatifuka. Lipo kwa nyingine katifuka.
kwa sababu watu wamelia, usitulipue. Sifu Yesu Kristo. Analiangalia neno lake. Alitimize, alimwambia Yeremia, naliangalia neno langu, nilitimize. Kwa hivyo kila sehemu anaangalia. Hata mambo ya kikupa, usiwe na haraka ya kusema ni majaribu. Jikague wewe tayari kwanza. Nimeenda wapi pabaya? Haiwezekani kuna dhambi kisha tujaribiwe. Hapana. Hapana. Na tuangalie ni wapi tumekwenda vibaya. Maana naona wataadhibiwa ambao hawana hatia. Wataadhibiwa ambao hawana hatia, hawajakosea. Naweza kuwa ni wewe umekosea wewe. Akakanyagwa mtoto, hajafanya kitu, anakanyagwa tu. Hajui ataanzia wapi, maana hata vikiwa hapa vielewi kitu gani kinazungumzwa hapa. Wewe ndio unasikia neno vile linazungumza. Yeye mtoto hajui. Lakini ukikosea wewe, anakanyagwa yule mwingine. Tumsifu Yesu. Huo unaona matatizo tu matatizo, matatizo. Homa za mara kwa mara haziondoki. Magonjwa hapa na pale. Bandika, bandua ni maradhi. Likitoka hili linakuja hili. Likitoka hili linakuja hili. Likitoka hili linakuja hili. Hapana. Sio kawaida. Amesema mwenyewe, itakuwa afya mwilini mwako. Twakosea wapi? Hapo ndo tunafaa tupaangalie. Hii bunduki kuelekezwa kwetu, kuna jambo limefanyika mba. Anasema mwotaji, tulikuwa tumekosa kutii. Kama vile Sauli, tulikosa kutii. Kwa hata usiwe na maswali mengi pale, ukasema ah, mbona mbona. Ni kwa sababu hukutii. Sasa tafuta ni wapi ulikosea. Urekebishe hapo. Sauti ya Yesu ulisikia kweli, lakini kuna sehemu huku shika ulipuzilia mbali. Kadharau katupilia mbali. Na kama kuna kitu wa Yesu hapendi ni kudharauliwa. Yeye hapendi kudharauliwa kabisa. Anadharauliwa na udongo ambao anaufinyanga yeye. Hapendi kabisa. Msifu Yesu. Kwa hivyo wewe shuka chini. Angalia ni wapi unaenda vibaya. Ni yapi ambayo umepuzilia mbali, ukadharau, ukayatupilia mbali. Umefanya kitu gani? Maana hakika sisi si waaminifu kweli. Kulingana na yale mambo Yesu alizungumza tukiwa kwa maombi, sio waaminifu hata kidogo. Kwa hiyo kufikia dhambi. Maana majaribu huwa hatuombi. Tukisema Yesu, ondoa hii. Majaribu huwa tunatiwa nguvu tuendelee nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari ule wa 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wa kuchukiao. Wale walio kuchukia wote ndio watakamatwa naye. TB, typhoid au unayosikia hayo. Kipindupindu. Homa ya manjano. Magonjwa ya ajabu ajabu ndio yatawakumba wao. Unaona hapa kwa ibada. Ibada ndio kila kitu katika maisha yetu. Ibada katika roho na kweli ndio kila kitu. Ndio kila kitu hapa. Kula kwetu ni kwa sababu ya kumwabudu Yesu. Kuvaa kwetu, kunywa kwetu,
Watoto wetu kuwa wazima na wenye afya njema ni hapa. Wamama wetu kuwa wajawazito mwishowe kujifungua ni hapa. Kwa ibada za kweli na kufuatilia neno lake kikamilifu. Hiyo ndio kliniki yetu. Lakini angalia watu wa duniani vile ambavyo wanafanya, wanabidii katika mambo yao. Wanazingatia maagizo yanayopewa. Hawapitishi chanjo za watoto kliniki, wanapeleka vizuri. Zote mpaka ziishi. Hata wazazi wa wenye wajawazito pia kadhalika wanafuatilia vizuri mpaka wapize. Lakini sisi hatutaki kufuatizia, mbona? Kisha tunataka tuwe wazima. Tutakuwaje wazima na sisi wenyewe ni wavivu? Na uvivu nao umechangia ukaleta dhambi. Kama kuomba hutaki kuomba, kama ni ibada hutaki hata kuhudhuria ibada, ni ile tabu tabu. Kusoma neno hutaki. Utapataje afya? Utapataje uzima? Unaona hali nyingine tumekuja nazo hapa kanisani tukiwa sababu ya vile dunia imetupiga, imetudhoofisha. Lakini tukija hapa tunapoendelea na ibada kuabudu Yesu kwa bidii zote, Yesu utuhurumia na kutuondolea hali hizi zote katika maisha yetu, na tunajipata wazima. Unaona watu ambao walikuwa wanaumwa na migongo, migongo ina, wanapona, wanakuwa wazima. Wanasema mimi nilikuwa na shida ya mgongo lakini mgongo hakuna tena. Mimi nilikuwa na shida ya kichwa lakini kichwa kilipona. Mimi nilikuwa na shida hii ya kukohoa, nilikuwa na shida hii, nilikuwa na shida hii. Lakini kwa kuendelea kumtafuta Yesu na kumwabudu, hizi shida zilinaondokea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hizo zimefanyika kwa bidii. Kwa bidii. Na ibada ya kweli. Si ibada za mashetani, ibada za kweli. Haya mambo yanaondoka. Lakini ikiwa tuko walegevu, wapendwa, utafanya kusikia Yesu anaponya na Yesu anatia uzima kwa watu. Watu wako salama kwa Yesu, wako vizuri. Utafanya haya mambo kuyasikia, lakini kwa maisha yako itakuwa vigumu kuyaona. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa mataifa wana juhudi. Nao watoto wetu nasi tunafaa kuwa na bidii katika kuwaombea kwa Yesu. Si unafanya bidii ya kuomba kwa sababu ni wagonjwa, ndio unatia bidii ya kuomba. Unafunga sasa kwa sababu wagonjwa, ndio unafunga. Umechelewa. Kufunga huko ni kufunge kabla waje kwa wagonjwa. Wewe umechelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Unafunga sahi na kuomba ili tatizo liondoke. Ulikuwa ufanye hivyo kabla halija kuja. Kwa hivyo sisi tunachelewa, lakini hatufai kuchelewa, hatufai kuchelewa. Hayo sasa tukipatikana ndo tunafujo. Tunaomba kwa nguvu zote na bidii zote Yesu aondoe. Ondoa hii, ondoa hii. Haribu kazi za shetani na kuziseta na kuzivunja kabisa. Kwa sababu umepatikana. Lakini mkiwa wazima, ninyi ni mastaff. Kuja vile mnataka. Kuomba ni kibosi kibosi. Mambo na yafanya kibosi kibosi. Hawezi ku, kufanikiwa hivyo. Huwezi kufanikiwa namna hiyo. Tumsifu Yesu. Yaani hapa mpaka urudi uwe kama vile mtoto mchanga. Andiko linasema watakao jinyenyekeza na kuwa kama watoto wachanga ndio watakao uone ufalme wa mbinguni.
Hapa hakuna ukubwa ukubwa. Yaani mambo ya ukubwa ukubwa huwa yanatoka hapa. Mbona siwezi fanya hivi maana mimi ni mtumishi? Si siwezi fanya hivi. Siwezi. Kama siwezi fanya hivi. Siwezi imba, siwezi. Mimi ni mtumishi nitajiruaje niwaje? Hapana. Yaani ubosi ikifika mahali kama hapa huo unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kama mimi na mzee niko na watoto sasa itakuwaje? Itakuwaje? Tukiwa hapa huwa hakuna. Hey. Lakini unafanya hivyo unaona eh hey, atanionaje? Nikifanya hivi atanichukulia vipi? Atanionaje? Hautapona. Maana katika yale tunafanya Yesu naye anaangalia ni yupi huyo? Ni yupi huyo ambaye amenigusa? Nani huyo ambaye amenigusa vazi? Ambaye nahisi nguvu zimenitoka. Nani? Atafuta huyo. Lakini ameguswa na wengi. Lakini katika wale aliowagusa hakuna hata mmoja ambaye ametoa nguvu katika mwili wa Yesu. Katika wale waliomgusa hakuna yule aliyetoa nguvu. Lakini kuna yule ambaye akimgusa vizuri anasikia nguvu zimetoka. Anatafuta, anasema nani huyo? Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo tutafanikiwa na sisi. Wewe hata Daudi unajua alikuwa mfalme, lakini kwa mambo ya wokovu yeye hakuangalia wanadamu. Pamoja na hata ufalme wake alikuwa anauweka kando saa nyingine, anaingia kwa maombi ya kufunga na kuomba, ufalme anabwaga kando, ataurudia baadaye. Lakini ni mfalme huyo anatakana akule vizuri. Ale na kunywa, lakini mambo ya ufalme aliweka kando amtafute Yesu kwa kufunga na kuomba. Alikuwa akiambiwa umetenda dhambi, anaanguka chini na kunyenyekea atubu dhambi. Haijalishi cheo alicho nacho, yeye alikuwa haangalii cheo alicho nacho. Haangalii watu wanamchukulia namna gani, wanampatia heshima ya namna gani. Na hayo mambo ilimfanya mpaka watu waka mpaka yule mkewe Mikali akamdharau, akasema na wewe mfalme mzima utajinuaje mpaka nguo inabenyuka juu? Lakini anasema mimi nikiwa nyumbani mwa Bwana mimi si hivyo venye ambavyo unaona wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wao, tuchukue mifano ya watu waliofanikiwa vizuri katika maisha yao ya wokovu. Tuchukue mifano kama ile. Na tuweke bidii katika mambo yetu ya wokovu. Dhambi iondoke, alafu uzembe uondoke. Tutubu, tuwe na bidii, tutafanikiwa. Hivi vitu viwili. Dhambi iondoke, alafu bidii isongee ya kumwabudu Yesu na kumtafuta Yesu. Tutafanikiwa vizuri sana. Hakutakuwa na matatizo, hakutakuwa na shida, tutatembea vizuri kabisa. Msifu Yesu. Amina. Wacha tuendelee. Tusonge mbele. Fungua pale. Hapo tu kwa kumbukumbu la Torati, siende mbali. Siende mbali kabisa. Gusia tu mistari michache pale. Ni mambo ambayo tumeyazungumza, lakini sasa kama ya Yesu ameyazungumza na hayajatiliwa maanani, wacha leo tuyarudie upya. Hapo 28 verse 1. Anzia hapo verse 1. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo. Sasa unaona hiyo kazi. Kwa bidii na kufanya nini? Na kutunza kuyafanya. Na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo. Ngoja tu kwanza, acha pale tu kwanza kidogo. Hapo. Anasema
itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii ya kwanza kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kwa hivyo uisikie sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini kama sauti ya Bwana hutaki kuisikia, neno la Yesu kwanza na wewe huo unalisoma mara ngapi? Mbali na kuja ibada, mbali na kuja tu ibada Jumatano na Jumapili. Neno la Yesu walisoma? Huo hii Biblia unaisoma? Lakini kumbuka tunapona kwa kuisikia sauti. Andiko linasema imani huja kwa kusikia. Sasa kama hutaki kusikia, imani itapatikanaje? Tumsifu Yesu. Huo ndio shida. Ibada yenyewe kukuja ibada ni kwako ni tatizo. Tatizo. Wewe una skip. Siku moja tulipewa mfano hapa na mtumishi Timothy, alikuja hapa, alifundisha kitabu cha Isaya 55, nakumbuka vizuri sana. Afundisha hicho kitabu cha kwamba kila mwenye kiu aje majini anywe. Akatoa mfano. Akasema nyumba yako, kwa sababu tukija hapa watu ni kama tunajenga nyumba. Umeweka hapo jiwe. Jumapili umeweka jiwe, Jumatatu naweka jiwe, Jumatano naweka jiwe. Lakini sasa kama uliweka hili jiwe Jumapili, alafu Jumatano haukukuja hapa, pakawa zero. Jumapili ukija unajenga pale mbele. Haujengi pale, maana pale pamerukwa. Jumatano huji, ama Jumatano ukuje, Jumapili usikuje. Kwa hiyo utakuta ile nyumba mwisho wa siku itakuwa ni mashimo mashimo, matundu matundu. Hapa pana tofali, hapa pako wazi, hapa pana tofali, hapa pako wazi. Tumsifu Yesu. Hivyo ndivyo tulivyo katika roho. Na ikiwa hivyo, inamaanisha huyo mwanadamu hajakamilika. Maana kitakachomkamilisha ni lile neno. Na hajalisikia. Maana andiko linasema tuisikie, tena si kusikia tu, bali tuisikie kwa bidii. Uwe na bidii katika kuisikia hii sauti. Yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani, yule kama ni Peter, huyo Peter wa ndani ndiye tunayemzungumzia. Ana chakula chake ambacho anafaa kule kiweze kumpa nguvu. Lakini kama hapewi chakula, atanonaje? Lazima atakonda. Maana hali sasa, yule Stephen wa ndani chakula chake si sima na mchicha wenye ambao watu wanakula nyumbani. Chakula chake ni ili neno. Na ili awe na nguvu za kupambana na shetani, nale hiki chakula kama alivyokula Elia. Lakini kama hali hiki chakula, haizi kuwa na nguvu. Ataendelea kukonda na makila magonjwa yakija yatampata, kwa sababu mwili wake hauna nguvu ya kupambana na magonjwa hayo. Na mwishowe kifo cha rohoni kitafika, unasikia mtu amekufa. Katika roho amekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana chakula kile kacho uzima haja kula. Na hata wewe sawa, wewe unakuja ukikula, lakini unakuja ukikula, unakula kidogo kidogo sana. Unakula Jumapili na Jumatano peke yake. Sisi huwa tunafunga mwili, lakini roho wife, yule mtu wa ndani huwa hafungi. Pascal wa ndani huwa hafungi, yeye anataka kukula kila wakati. Hili neno hafungi neno. Lakini tunafunga mwili ili tu tamaa za mwili zife, ziendelee kufa. Kwa hiyo inakuwa vigumu kushinda dhambi, kwa sababu na wewe yule wako wa rohoni, huyo Peter wa rohoni, Steve wa rohoni,
ni mudhaifu sana. Na usipoharakisha kumulisha vinono, ataendelea kukonda na mwisho atakufa. Tutashuhudia kifo cha rohoni tunazika. Msifu Yesu. Kwa hivyo sauti hii isikilizwe kwa bidii. Tumeimba wimbo hapa mzuri wa tenzi. Nasema nataka nione Yesu. Na nizidi kusikia. Si nisikie tu bali nizidi kusikia. Anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Kwa nataka nimsikie akizungumza kutoka kwa hiki kitabu. Nataka nimsikie tena nizidi kusikia. Anacho pale. Ili nami nizidi kupambanua na nizidi kuyafanya mapenzi yake. Mapenzi yake nijue, anifanye. Namtaka zaidi kwa mazungumzo zaidi. Zaidi si haya tu hapa tuko hapa lakini baada ya hapa naenda chemba na yeye. Hapa tunaongea na Yesu wote lakini kitoka hapa na mimi naenda kutafuta chemba na Yesu peke yangu na Yesu. Nimsikie anasemaje zaidi kwa maisha yangu. Nimsifu Yesu Kristo. Oh, hapa ni muongozo, unapatiwa muongozo wa jinsi utakavyomtafuta Yesu. Hapa ni muongozo. Lakini ukitoka hapa sasa kafuatilie formula. Muongozo wa umtafute Yesu zaidi peke yako. Lakini hapa ni muongozo. Ukitegemea hapa tunavyokusanyika Jumapili na Jumatano peke yake, ukitegemea hapa utachelewa. Utashinda dhambi. Ukitegemea hapa peke yake. Hapa peke yake. Jumapili na Jumatano. Wewe sishe. Hapa ni muongozo, tunapewa muongozo. Tukitoka hapa Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, kazi na mwenyewe. Kwa kufuata maelekezo na muongozo uliopewa. Sasa bidii. Tipo tafanikiwa. Nimsifu Yesu Kristo. Lakini wewe unategemea hapa, unakuja kupatiwa formula. Hapa ni formula umepatiwa formula hiyo. Formula hiyo ukipewa formula. Kule zamani ulikuwa ukionyeshwa hizo examples nini? Wapatiwa exercise ukafanya. Tumsifu Yesu. Lakini mpaka tuache. Tuache ulegevu, uzembe. Tuache. Tusikie sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii na kutunza. Na yale ambayo ulipata pia uyatunze. Uyatunze. Yasikuponyoke. Uyatunze. Yawe ndani yako, uyatunze. Soma jisoma. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya sita. Soma 20 na 21. Umepata? Timotheo wa kwanza sura ya sita mstari wa 20. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Inasema. Nasema. Timotheo. Ilinde hiyo amana. Ilinde hiyo amana. Ujiepushe na mazungumzo yasiyo ya kimungu. Ujiepushe na mazungumzo yasiyo ya Mungu. Yasiyo na maana. Yasiyo na maana. Na mashindano ya elimu itwayo elimu kwa uongo. Ehe. Ambayo wengi kwa kuikiri wamepoteza imani. Habasi. Mimi sehemu yangu ilikuwa nataka tu ni pale. Panaposema Timotheo, ilinde hiyo amana. Hiyo uliyopewa, neno amana, nazungumzia neno. Lile tulilopewa, lile ambalo tumelisikia. Tulilinde likae ndani yetu. Lisituponyoke ndani yetu. Bali lidumu ndani yetu. Na lifanye kazi katika maisha yetu. Sio tumelisikia. Hili neno ambalo unahubiriwa linafaa, unafaa. Linafaa lifanye kazi katika maisha yako. Uishi kama neno linavyosema. Ulinde. Lakini Yesu anakupatia hapa, lakini akikupatia badala ya kulinda, ulinde. Nakumbuka ujumbe ambao tuliletewa siku moja hapa. Mama Grace aliusema. Akasema kuna watu ambao walikuwa wanatazama juu. Na akiwatazama ndipo alikuwa na nguvu za kupambana
na yule mwanamke ambaye alikuwa amemuibia vitu. Kwa hivyo akawa nabidi anapambana na yeye avipate vile vitu. Maana alikuwa haezi enda bila vile vitu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo watu wamepewa, hiyo ni ishara kwamba watu walipokea, lakini walipopokea walikaa vibaya na vile vitu walivyopokea viliibiwa. Neno walilopewa la thamani liliibiwa ndani yao. Hawana tena neno. Hata afadhali watoto wanajua Petro wa kwanza 3:3 na inasemaje. Lakini tukisema hapa nielezee vitabu vingine vya marembo ni gani na gani yenye ambayo inasema mbali na Petro wa kwanza 3:3 kuendelea. Ni kitabu gani chengine cha marembo kinazungumza? Na vitabu vya madawa, nipe vitano vya madawa, nipe vitano vya marembo. Andiko limesema, mwanangu usisahau sheria yangu na maagizo yangu. Sasa kama unasahau, utakuwaje mtakatifu na unasahau? Hana Yesu alitufundisha kitabu cha mwanzo hapa. Alitufundisha kitabu cha mwanzo sura ya 7. Ni kweli si kweli? Ha? Habari za Nuhu. Tukae ndani ya safina. Tukasoma Ayubu. Sura ya ngapi? Ile ya Mtemazi, sura ya 4. Na kisha tukasoma Yohana 15. Zia moja, tukasoma. Tumesahau tayari. Unawezaje kukumbuka neno la mwezi uliopita? Kama ya Jumapili umesahau. Hata Jumatano tukisema tulisoma nini? Haya, Jumatano tulisoma nini? Soma kifungu gani? Jumatano, wenye tulikuwa hapa, Jumatano. Sikopi. Jumatano tulisoma kifungu gani? Siseme wewe. Kwa sababu wewe unasoma hii Biblia. Tulisoma kifungu gani? Vitabu hata tumevisoma hapa hapa sasa hivi hapa. Kile tulisoma juzi Jumatano ndio tumevisoma hapa hapa. Hata vichache tumebakisha. Hata kukopi pia uwezi. Maana tulisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 7, tulisoma hiyo. Pia tumesoma leo, tumesoma hapa. Hata hiyo 28 tulisoma. Na tukasoma na Kutoka 15. Nzee 25. Kama hatuwezi kumbuka haya, haya ni wazi kwamba yani sisi ni walegevu sana na hatuna bidii. Tutaponaje? Yani roho zetu zitapona vipi? Hiyo dhambi itakuachiliaje wewe? Itakuondokaje? Kama ulikumbuka neno la Yesu. Hatari. Sasa moyo wako kuna yale umebeba. Kuna yale ambayo umebeba ambayo ndio huo na yakumbuka na usahau yako hayo. Lakini kumbuka hayo ambayo umeyahifadhi, hayawezi kukusaidia. Hayawezi kukusaidia. Ndugu zangu, tunaingia kwa katika dhambi si kwa sababu Yesu hakusema. Tunaingia kwa dhambi kwa bila sababu. Kabisa. Wakati Yesu amezungumza nasi. Kwa hivyo Yesu anaona ni kutotii. Anaona tunamuonyesha dharau. Na tukiendelea hivi, tutapitia hali ngumu sisi. Tutapitia shida sisi.
kuliko hata mataifa. Na kisha mwisho ufalme wa mbinguni tutaukosa kama hatutabadilisha kama vile ambavyo yeye anataka. Itakuwa ngumu. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Ni kuagizayo leo ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tabarikiwa mjini, tabarikiwa na mashambani. Tabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa inchi yako. Na uzao wa nyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Wacha turuke pale. Twende mstari wa 15. Hapo hapo. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote. Maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo. Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa inchi yako, maongeo ya kondoo wako. Talaniwa uingiapo, talaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi ungiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Unasikia hiyo habari? Si habari nzuri. Ukitenda dhambi, hiyo 21 anasema atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika inchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Naona sasa. TB inakuja hiyo. Na kwa homa. Na kwa kuwashwa. Na kwa hari. Hiyo kuwashwa ikanikumbusha magonjwa ambayo yalitupata siku moja hapa. Nakumbuka tukiwa kule kwa mzee maskini. Niwaelezea wengine juzi. Nilikuja kuchunguza hayo mambo nikajua hapana, hapa palikuwa na itilafu. Kwa ugonjwa ambao ulikuwa umewapata watu watoto kwa watu wakubwa. Mapele, mapele mwili. Wengine hata walishikwa mwili mzima, watoto mapele. Huku mikono mapele. Na yanatoa maji. Nikujikuna tu. Tumsifu Yesu. Lakini kumbe kulikuwa na dhambi ambayo ipo tusijue. Watu wakakamatwa na magonjwa kama hayo. Kuwashwa mapele, utashikwa na mapele, majipu. Magonjwa magonjwa sioneweka tu. Kwa sababu ya dhambi. Homa, TB. Haya ni magonjwa ambayo yanawapata watu wa Misri. Hata mimi yashawainipata, kukohoa. Magonjwa mengine mengine. Na hayo. Upele. Lakini hayo huwa yanawapata watu ambao hawamwamini Yesu. Yesu anasema nitawapiga kwa homa na kuwashwa. Jinsi watu walivyojikuna nyakati, walijikuna. Mapele, mapele, watoto kwa watu wazima. Wamama kwa wazee. Yakawapata. Watu wakajikuna, wakajipaka sijui ni nini, wakafanya sijui ni nini, kaweka chumvi, lakini wapi? Hata ukiweka ndio yanachacha. Maana yaondoka kwa mtu kutubu dhambi. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo hayo mambo
yalitupata pale nyuma. Na leo tunatenda dhambi bado. Tunatenda dhambi sisi. Tutapigwa. Tutapigwa. Kwa hivyo haya yenye ambayo yalitupata haya. Haya yalitupata haya. Kwa maisha yetu vizuri, maana kuna dhambi. Kuna dhambi iko. Tulitenda dhambi mahali. Tulitenda dhambi mahali. Na wewe unajua vizuri sana moyo wako. Tulimkosea Yesu. Maana kutoka zamani Yesu anatulinda, anatuponya. Bure, anatupa uzima na nguvu na afya njema. Umetenda dhambi. Watoto wote wanatabika kwa sababu ya watu wakubwa ambao wanatenda dhambi kwa kusudi. Na wanajua ni dhambi, lakini wanafanya hivyo hivyo. Wanafanya hivyo hivyo. Tutubu dhambi. Na kama ni hivyo, nakumbuka kule nyuma nilisema hivi. Kama ni hivyo, Akani ndio anasababisha shida. Tutageuza maombi. Tumwambie Yesu apambane moja kwa moja na mtu mwenye ametenda dhambi, asiumie wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Maana najua ikiwa hivyo, basi itakuwa na shida gani? Watoto wetu utawaona vizuri, watakuwa vizuri na afya nzuri. Maana hawa watoto wao najua hawajafanya kitu, ni wewe tu ndio umefanya. Ni wewe ndio umefanya. Ndio maana unaona shida hii napata wa watoto ambao hawajafanya, hawajakosea chochote. Sasa tugeuze maombi, tumwambie Yesu badilisha. Mtu aliyetenda dhambi, pambana naye mwenyewe. Ili usikize wewe sasa hayo maumivu, si yanawapata watoto. Uyasikize wewe mwilini mwako, usikie utasikiaje. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unajua aliyetenda dhambi si Hawa, ni wewe tu ndio umetenda dhambi. Na sauti ya Yesu umesikia mara nyingi. Lakini hutaki kutii, hutaki kugeuka. Hutaki. Unataka pale pale. Sasa itabidi tumwambie Yesu ageuze mambo. Wasipigwe wengine. Lakini kama ni kucharazwa kivyako, utatubu, hayo utubu, usamehewe, shida iondoke. Wao wamesema soma pale 61 kuanzia mstari wa 60. 60 inasema hivi: naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yatambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokusha kuangamizwa. Nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Tumsifu Yesu. Unaona? Anasema nitayarudisha yote magonjwa ya Misri. Nilikuwa nawapigana hayaleta. Hata yale ambayo sijaandika hapa, maana hapa hakuna Ebola hapa. COVID-19 hakuna hapa. Lakini hayo anasema nitayaleta. Hapa imetajwa TB na homa. Corona haijatajwa. Ebola haijatajwa. Anasema hayo nayo nitayaleta. Dawa yetu ni kutubu. Dawa yetu ni kutubu. Hii bunduki imeelekezwa kwetu. Na asija akaachilia kombora. Aliweka la kwanza, alafu tena aliweka la ya pili. Makombora hawa tutubu upesi upesi, lisiwe kwa lingine. Tumwambie Yesu sasa, hapo ipofika tumkubali sisi ni wenye dhambi. Itaje dhambi kama ilivyo, useme natubu dhambi, natubu dhambi, natubu dhambi, na useme. Sema ile ambayo inakukula ni gani. Mwambie Yesu, kama ulizini mwambie Yesu, hapa nilizini, nifanye usinzi hapa na huyu mwanamke ama na huyu mzee, hii nilifanya, Yesu nisamehe. Hapa napo niliiba, hapa napo nilifanya hivi, hapa napo nilifanya hivi, nilikunywa tembe, Baba unisamehe.
unitakase. Sitarudia tena. Lakini usiseme tu natubu, natubu, natubu. Na useme ni dhambi gani? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ili akuhurumie, akuondolee dhambi ile. Nasema tena kila ugonjwa na kila pigo isiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokusha kuangamizwa. Nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni, kwa kuwa hukusikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa fanya mpango mzuri, weka mikakati vizuri ya kusikiliza sauti ya Yesu. Kuwa mtu wa kupenda ibada, kuwa mtu wa kupenda kulisikia neno linasemaje katika maisha yako. Ili Yesu aweze kukuhurumia, hali hizi zote zisiweze kukupata wewe katika maisha. Tumalizie pale Kutoka 15:25, anzia pale. Kutoka 15:25. Nasema. Na akamlilia Bwana. Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti. Bwana akamwonyesha mti. Na akautia katika hayo maji. Haya akautia katika hayo maji. Maji yakawa matamu. Maji yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko. Akawekea amri na hukumu huko. Akawajaribu huko. Akawajaribu huko. Akawaambia. Akawaambia kwamba mtesikiliza kwa bidii sauti ya Bwana. Kwamba mtesikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu wako. Na kufanya yaliyoelekea mbele zake. Na kufanya yaliyoelekea mbele zake. Na kutega masikio usikie maagizo yake. Na kutega masikio usikie maagizo yake. Na kuzishika amri zake. Na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Misri. Mimi sitatia juu yako maradhi niliyowatia wa Misri. Sitatia, he? Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Unaona? Hapo hakuna mwingine anatuponya, sio daktari wala mganga. Anasema maana mimi Bwana ndiye nikuponyaye. Kwa hivyo mponyaji wetu ni Yesu. Ukienda kwa wengine umeenda wewe. Na umetenda kosa. Lakini anayetuponya ni mmoja, Yesu. Anasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mtaisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii. Ameagiza hayo mambo. Tuisikilize hiyo sauti ya Yesu kwa bidii. Mstari wa 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Kwa hivyo tega masikio kama hutaki kutega masikio yake. Kama hapa sasa hivi wengine hawaja kuja, wakakaa chini na kutega masikio Yesu anasemaje. Kama hawezi jua Yesu amesema nini. Ukiwa hapa hata usiruhusu hata moja ni kuondoke. Hata unakuwa chonjo kama ni usingizi, usiruhusu kupate. Utege sikio vizuri. Yote yanayozungumzwa hapa katika hiki kitabu uyapate. Lakini ukiwa hapa na mawazo yako yako kwingine, hujatega sikio lako. Lakini Yesu anasema tega sikio lako vizuri. Uyasikia haya. Ni kumaanisha hapo usingizi na hali zote duni zisikufikie, kwa sababu unataka kusikia yale ambayo Yesu anasema kwa moyo wako. Tena kwa bidii. Si leo unakuja, kesho haukuji. Unakuja kesho haukuji. Nakuja kesho haukuji. Na ukifanya hivyo, hata maisha yako utayaona nayo hayakui vizuri vile. Utakuwa na shida nyingi. Tabu nyingi utakuwa nazo. Kwa sababu hujafuata vile ambavyo Yesu ameagiza. Usalama wetu tu ukishika hivi vizuri, ukishika ya maagizo vizuri, mambo yote yataenda vizuri.
uisikize sauti ya Yesu, tena siku isikize tu bali kwa bidii na kushika, wewe utakuwa, wewe utakuwa vizuri sana, utakuwa salama, utakuwa na amani, utafanikiwa hata mambo yako ya mwilini, kazi zako unazofanya Yesu atazipanua vizuri. Unafanya kazi ya kuuza mayai tu, lakini ile pesa unapata ni nzuri na kutosha, tena unaishi maisha mazuri hata kuliko yule mwenye anapata 1030. Lakini wewe unauza tu vya meno ukizunguka zunguka huko. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yesu naye ataingiza mkono pale katika hiyo shughuli unayofanya, itabarikiwa. Atakupa hekima na akili jinsi ya kupangia pesa yako vizuri. Maana hata hiyo hekima ya kutumia pesa pia unafanya kupewa na Yesu. Kama umtumikie Yesu, zitakuja njia zingine potovu za kutoa pesa zako. Zinaenda tu na zinaenda kwa mambo ambayo hata hayana faida. Lakini ukiwa kwa Yesu, Yesu atazuia hali zote mbaya. Pesa unayopata utaipangia vizuri, utasimama vizuri. Atakupa hekima na maarifa. Hivi kama unataka kusikiza hii sauti ya Yesu, hata huyu unapata 1050 au laki kwa mwezi, kama umtumikie Yesu, hautaiona faida hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Siri yetu iko hapa kwa Yesu. Maisha yetu yanapangwa hapa. Ukitaka maisha mazuri, iko hapa ndani. Kwa Yesu. Ukitaka maisha bila stress, yako hapa kwa Yesu. Taka maisha ya furaha, yako hapa kwa Yesu. Ukitaka maisha bila magonjwa, magonjwa yako hapa kwa Yesu. Yani maisha yetu yako hapa kwa Yesu. Ukifanya ulegee tu, utakosa haya mambo. Utakosa. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo tushike vizuri sana. Mmesikia ule ujumbe ambao Yesu ameleta? Mmesikia? Vizuri sana. Sasa nitushike neno ili Yesu ageuze ule mtutu wa bunduki, augeuze usiendelee kutuangalia. Uangalie maadui na usituangalie sisi. Sababu baada ya hapo huwezi jua ni kombora gani atawachilia. Tumsifu Yesu. Nikumwambia Yesu kwa unyenyekevu, usimwambie kiunafiki, unafiki. Tumwambie Yesu atusaidie, atuhurumie, atusamee na ukubali kushika neno la Yesu. Usirudi nyuma wewe. Ili Yesu aweze kukurehemu. Sauli aliomba rehema, alikataliwa pale, lakini sisi tunajua Yesu, sawa na ule ujumbe alioleta, ni kwamba tukimwomba rehema atusamehe. Sauli yeye alipoomba, yeye alikataliwa, hata alitolewa kabisa. Lakini sisi kulingana na ujumbe ulivyokuja ni kwamba tukiomba rehema na kumwambia Yesu atuangalie kwa huruma na atusamehe, atatuhurumia, atatusamehe dhambi na makosa. Amin. Lakini tukiomba kwa unyenyekevu. Soma ule mstari wa mwisho basi nimalizie. Soma hapo Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Soma mstari wa 14. Sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Sura ya 7 mstari wa 14. Yes. Ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watajinyenyekeza na kuomba, na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitasikia toka huko juu mbinguni, na kuwasamehe dhambi yao, na kuwasamehe dhambi yao, na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Basi wacha hapo. Huko kwa wengine ukipata nafasi na wewe utasoma.
Sema vizuri. Watu wangu walioitwa kwa jina langu, kama endapo watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, mimi nitasikia toka huko juu mbinguni. Nitasikia maombi yao, nitasikia. Nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, taiponya. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumetenda dhambi, lakini kama tutaenda kwa Yesu leo na kumwambia Yesu, tumekuja sasa. Jumatano tulikuja, tumeongeza na siku nyingine ya Jumapili pia tumekuja bado. Utusikie, maana umeketi katika kiti chako cha rehema. Utusikie, uturehemu, maana tumetenda dhambi. Sema yote yaliyoko moyoni mwako, usisaze hata kidogo, na usijipe haki mahali. Atusikie anapozuru wengine leo, anapowatembelea wengine leo, na sisi atutembelee. Anapowagusa wengine leo, na sisi pia nasi atugusi. Anapowaponya wengine leo, na sisi nasi pia tuwemo katika wale wanaoponywa. Sifu Yesu Kristo. Amina. Hata kama watu wa wanaoelewa vibaya ule wimbo watenzi, lakini leo nauelewa kivingine. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine. Usinipite Yesu, Yesu, naomba usinipite, unapozuru wengine. Usinipite.